Uhali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel hii ya Fema Live Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika Mashariki. Haya, kwenye video ni watoto wa kistar ambao waliweza kuhudhuria kwenye birthday ya Naseeb Junior na Diamond Platnumz. Hapo ni Kenaya Bill, mtoto wa Billnass na Nandi. Mtoto ni mtoto wa kista pia ambaye mtoto maarufu sana kule nchini Tanzania, na aliweza kuhudhuria hiyo birthday ya Naseeb Junior na Diamond Platnumz pamoja na babake Billnass na mamake ambaye ni Nandi. Na Naseeb Junior hakufurahia vile ambavyo Tanasha Dona alikuwa akimbeba Kenaya Bill. Alitaka yeye mwenyewe awe kibebwa tu na mamake. Pia mtoto wa Esma aliweza kuhudhuria kwenye sherehe hiyo ya Naseeb Junior. Come on, boy. Angie, come here. Look at me. Come on, handsome. No. Come on, boy. You're a pretty boy. Come on, bro.